sababu mtu gani mwanampinyi bwana wakati wote ndio tukapura rumbe kujana nao minadi kuna tabu upigane na yuo mimi haya mbaya ni upigane na yuo upigane na yuo koga vya matagari chekando uwe minodzana kana vya kaya varanga mwale chemegone dzinaye kuno chini ambaye siwiye sagala chemegonde chinaye vavi na chilala tongweli toweza kusagala vanu familia nzima lakini haya vanu na kugano ganda bishwadzo pasabu ndivo pazamwana akasikira swale mwenye kani kamanya kudzeleza hebu tubishanganze zanje na mimi hizo nganze za swale zandre mweza mimi mjao sasa tubisha mambo gari swale nani bakari mimi kwani takuna stories zanje na za tubisha za ku tubisha za kugura lakini ige ndiko gana lumiza kitwa unani wewe Unani unani Hello. Mashaka iga ya rabi. Haraka, haraka, sasa hivi, haraka, njoo sasa hivi. Haraka, sasa hivi. Nani? Aya nini? Na yumezi. Bakari ndio kila saa anapambira. Hata wewe ukwao. Sasa mimi ndo nina mume, mimi ndo nina. A few moments later. Pikipiki na kiasi mwanangu. Unani geuza, geuza pikipiki. Geuza. Geuza pikipiki. Geuza. Hebu. God have mercy upon us. Come Frankie. Kupambira kila siku bakari uno msichana na chilipo. Wewe msichana una matatizo wewe. Ah gari na gonga hivi. Wewe msichana una matatizo wewe. Mbavu mnani. Iga na gonga ni. Mbavu mnani mwenza hivi. Hiyo msichana mentally unaona mimi si mzima hii. Mimi kila siku kukupambira wewe mtu kasawa. Kwani yule bakari kasawa kusinge mwanao je? Sinje mwanao mama kwenda kutora vidzimunde ili. Ilikuwa pranki yani pranki yona pranki rani uso kwa sarada yako ngwe nani ngwe ndakwati zangu piga ngumi mimi sio mtoko kuvumbira vumbira unauza tu roi bamba ba vina nani nani mzima yona kwa yani mimi mafiu la mino hatu nzira sara iba pigira tu pikipiki bebe vyako boda boda bebe vyako boda boda ndako vipi ni zangu vina mimi nasema hapo mzima yona hapo bagira zani sasa mribe mtungwa sasa mani mpasa mwanao sawa ndali babakari Mribe, mribe ni ranzanire mosi rosana. Nzanire uko mimi ndo ndimi yamdara swalemi. Ndimi yamdara swalemi. Nambia la kweli mimi. Ndio mwana mvija kaanza mchato mpumbavu. Hapo hapo mayo. Baba mayo. Hapo nakuta kwa ndama mayo. Boda boda mbaba mribe boda boda. Mribe na mribe na kusukumira zani. Ugoza wewe pesa hiyo bwana uke mama na tukarana ni shida ni hizi kila siku. Mribe boda boda ngwa sasa. Mwana namba wewe pesa baba. Mtu ndio mwana mvija bwana wakati wote ndio tukakura rumbe kujana nao mimi na kuna tabu. Upigane na yuo mimi. Haya mbaya ni upigane na yuo. Upigane na yuo bindi. Haya namba ya gambi boda boda. Sasa zangu sasa hivi. Boda ngwa. Ni mwana mbayo baba. Mtaki bakari na hoyo. Mbaza mwana shida, mwana shida, mwana shida. Kila wali shida. Maisha gapi vigano kwa kila siku hoyo. 07 5 5 5